Kipindi kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Naam, maombi sio wajibu, ni fursa. Mungu wangu, ni ni jambo la ajabu kiasi gani kwa Mungu aliumba kila kitu, mwenye nguvu zote, aliye kila mahali wakati wote na juai kila kitu, kusema njooni kwangu kwa ujasiri na muombe chochote mnachotaka au mnachohitaji, na mimi nitawasikiliza na kukimu mahitaji yenu. Lo, habari njema haswa ni kwamba huhitaji kuwa mkamilifu kama ili uweze kufanya hivyo. Kwa sababu tunapomba kwa jina la Yesu. Lo, kuna nguvu sana katika jina hilo. Tunapomba katika jina la Yesu, tunawasilisha kwa Mungu kila kitu cha Yesu alivyo, sio vile tulivyo sisi. Sio ni kuomba kwa jina langu mwenyewe, na natumai hata wewe hutafanya hivyo. Tunaomba kwa jina lake. Maombi ambayo mara nyingi yanakuwa mzigo kwa watu, na adui huenda akatushawishi kwa urahisi sana kwamba kamwe hatufanyi hayo kwa njia inayofaa. Wakati wote unakisia au kuhisi kwamba hata ingawa umejitolea kuomba utaomba, lakini unapomaliza unaanza kujiuliza kama ulifanya hivyo kwa njia inayofaa, au unaanza kujiuliza kama uliombea mambo ambayo ulipaswa kuombea, au uliombea kwa muda mrefu vya kutosha, au ulisema mambo yanayofaa. Na nikisimuliwa na baadhi ya hayo mimi mwenyewe, nimejifunza kwa miaka kadhaa kwamba maombi yanaweza kuwa rahisi tu sana na yamtosheleze Mungu. Si lazima yawe marefu, si lazima yawe na ushawishi. Yanahitaji tu kuwa ya kweli na yanahitaji kuwa ya uaminifu. Unaweza kuomba popote wakati wowote. Kama nilivyosema tayari jana asubuhi, sababu ya kwanza kwa nini maombi hayajibiwi ni kwamba watu hawaombi. Hampati kwa sababu hamuombi. Najiuliza ni mambo mangapi ambayo pengine sasa unahangaika nayo ama una wasiwasi nayo ilhali hata hujajisumbua kumuomba Mungu akusaidie nayo. Au ni mambo mangapi ambayo tunadhani kwamba Mungu hangevutiwa nayo na hangekuwa na wakati nayo. Hatumpati tu Mungu yale mambo makubwa. Tunampatia Mungu kila kitu. Na unajua kusema kweli, wakati Mungu alipogusa maisha yangu kule nyuma katika miaka ya 70, na nasema nilipoingia katika uhusiano wa dhati zaidi na Mungu, mojawapo ya mambo ambayo yalikuwa ya kuchangamsha sana kwangu ilikuwa kujifunza kwamba Mungu alikuwa na shauku na kila sehemu ya maisha yangu. Na huu ni mfano rahisi sana wa kweli, lakini Mungu alinigusa siku ya Ijumaa moja na akanijaza na Roho wake. Nilikuwa kwenye gari langu, na nachoweza kusema ni kwamba nilihisi kana kwamba mtu fulani alinijaza tele upendo uliokuwa majimaji. Namaanisha nilipenda hata kwekwe, niliona kwekwe zilikuwa nzuri. Ni kama nilikuwa nimelewa na upendo wa Mungu kwa kitambo kidogo. Ningetamani kusema kwamba hali hiyo ilidumu milele, lakini ilikuwa kama kipindi cha fungate, halafu ikafika wakati wa kukua. Na nilicheza kriketi Ijumaa usiku katika ligi. Nilienda kuviringisha tufe usiku huo, lakini sikuwa nikifanya vizuri sana. Na kwa kweli sikuwa nimezoea kusikia sauti ya Mungu, na wakati mwingine hata kama tukifikiria kwamba tunaisikia sauti, tunakuwa na hofu kuiamini. Na nilimsikia Roho akinena waziwazi moyoni mwangu na kusema, kwa nini huombi usaidizi kutoka kwa Mungu nikusaidie kuviringisha tufe? Na lo, akili yangu ya kidini ilikataa tu hilo, siwezi kumuomba Mungu anisaidie kuviringisha tufe. Lakini nilichukua hatua nikafanya hivyo, na nilikuwa na usiku mzuri sana. Na unajua ni kama imekuwa safari ndefu, lakini hilo ni sehemu ya kile kinachofanya kutembea kwetu na Mungu kuwe kwa kusisimua sana. Kwa vile Mungu anataka kuhusika katika kila sehemu ya maisha yako. Hii ndio maana ya kuwa na uhusiano wa karibu wa kibinafsi na Mungu kupitia kwa Kristo. Sasa hatungeweza kuja kwake sisi wenyewe kwa mtindo huo, lakini kupitia kwa Kristo tunaweza kuja kwake na kuamini kwamba mlango wakati wote uwazi. Hebu nikwambie jambo. Unapomuita Mungu, kama upati ishara ya kwamba mtandao unatumiwa na mtu mwingine, si hilo ni jambo zuri? Amen. Yeye halali kamwe. Wakati wote yuko nyumbani. Kwa hivyo jambo la kwanza ninalohitaji kufanya ni kumuomba Mungu, na ningewaza kwamba baadhi yenu hata kama hamkuwa mmesikia chochote, lakini leo hilo lingefaa, kwa sababu nadhani pengine unangangana na mambo mengi ambayo hungepaswa kungangana nayo iwapo tu ungemuomba Mungu akusaidie.
Jambo la pili ambalo kwa kweli linaweza kuzuia maombi ni kuwa na mgogoro na mtu mwingine. Hatuwezi kuzungumzia kuhusu hayo tena. Lakini ndio hayo sasa. Usiende kulala ukiwa mkasirika, usiamke ukiwa mkasirika. Jambo la tatu ambalo tulizungumzia ni dhambi iliyofichwa. Sasa kwa kweli dhambi sio tatizo iwapo hatukujaribu kuificha. Kwa kweli hata sio tatizo hasa ikiwa hatukujaribu kuficha dhambi. Na hakika tunapozungumza na Mungu kuhusu dhambi zetu, tunapokiri ushawishi wake au tunapokiri dhambi zetu kwa Mungu, hatufanyi hivyo kwa ajili yake kwa sababu yeye tayari anajua kila kitu ambacho tumefanya. Kwa hiyo sika na kwamba tunasema lo, pamoja na hayo Mungu nilikuwa mbaya jana. Ndio najua hayo. Lakini angalia, kukiri kwangu mimi ni kama njia ya kushuka chini na kuchukua na kukiinua juu na kukitokomeza. Na inashangaza kuona yanayotendeka unaposhughulikia tu mambo kama haya. Kama nilivyosema jana, ni yale mambo tu yaliyofichwa gizani ambayo yana nguvu juu yetu. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumzia leo hii ni mashaka na jinsi mashaka yanavyotuathiri sisi kupata majibu ya maombi. Yakobo 1:5 hadi 8. Yakobo mlango wa kwanza kifungu cha 5 hadi cha 8. Lakini mmoja wenu akipungukiwa na hekima, na nafikiria pengine ni wengi wetu, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kila mtu, hiyo inakujumuisha wewe pia, kwa ukarimu. Hiyo inamaanisha zaidi ya kile kinachotosha. Wala hakemei. Yeye hachukizwi na kutusaidia sisi, anafurahia kufanya hivyo. Pasipo kukemea na kukosoa. Lo, ningetulia tunakuangalia ndiko hili kwa muda mrefu. Kwa hivyo, ninapokuja kwa Mungu, hata ingawa pengine shida nyingine maishani mwangu nimezisababisha mwenyewe, zilizuka kupitia ukosefu wangu mwenyewe wa hekima, nikajitia matatani mwenyewe, kwanza kabisa sikumsikiliza Mungu, sikutafuta amani. Naweza bado, hata ingawa katika hayo yote, naweza kumwendea Mungu na kumuomba nisaidie. Na hata nikemea, kumaanisha hata niaibisha au kunilaumu. Na hata nikosoa kamwe. Atanisaidia tu. Sasa hiyo si kumaanisha hata nifundisha na kunifunza na kunirekebisha. Lakini mojawapo ya mifano ambayo nimetumia mara nyingi ni huwa kwamba ikiwa uko na mtoto ambaye hakufanya kazi zote ulizompa wiki hii nzima, badala yake amekaa nje akicheza na wenzake, alafu jamaa anadhulumu wenzake akaja akamfikia huyo mtoto, na umemmsikia akipiga yowe akitaka usaidizi, hutaenda uanze kuangalia orodha ya kazi ambazo alipaswa kufanya na uone kama zote ziko na alama ya kusahihisha? La sivyo mambo yawe si mazuri kwao. Namaanisha iwapo mlango hauko wazi, unaweza kupitia hapo uende nje ukamsaidie mtoto wako. Unanisikia? Amen. Na hiyo haimaanishi kwamba baadaye hutamrekebisha mtoto wako kuhusiana na kazi yake. Hiyo si kumaanisha kwamba hata hutaweza, unajua, kumwambia kwamba hata toka nje kwa siku moja au hata zaidi. Lakini hutakataa kumsaidia mtoto wako eti kwa sababu si mkamilifu na hafanyi kila kitu kama unavyomwagiza afanye. Kwa hiyo acha kumruhusu ibilisi akuibie kwa kufikiria kwamba huwezi kuthubutu kumuomba Mungu akusaidie kwa sababu hukufanya kila kitu kilichopaswa kufanya. Wewe kubali tu. Amen. Ila tu na aombe kwa imani, pasipo kusita-sita, pasipo mashaka yoyote. Maana mwenye shaka anayesita-sita na kuona shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu anachoomba kwa Bwana, kwa kuwa hivyo alivyo mtu wa nia mbili. Anayesita-sita mwenye mashaka asiyekuwa thabiti, yeye husita-sita katika njia zake zote anavyofikiria, anavyohisi na kuamua. Sasa, shaka inatuacha katikati baina ya kuamini na kutoamini. Na hili linatuambia hatupaswi kuwa watu wa nia mbili. Na kwa hiyo Biblia inazungumzia kuhusu nia ya roho na nia ya mwili. Na nafikiria tunapaswa kujifunza jinsi ya kuishi kwa kufuata nia ya roho. Na hiyo kwa kweli ni kama kile unachohisi hapo chini ndani. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo naweza kuamini jambo moyoni mwangu, lakini adui atatumia nia yangu
kujaribu kuiba imani yangu. Sasa uko pamoja na mimi? Kwa hiyo sitasimama hapa na nikwambie kwamba nina ujumbe mufti kwamba naweza kutoa mahubiri yenye masomo matatu kuhusu jinsi ya kutokuwa na shaka tena kamwe. Kwa sababu kusema kweli mashaka hutujia sisi sote. Na nimefikiria kuhusu jambo hilo kwa muda kwa sababu kwa kweli sipendi kutoa majibu ambayo sidhani yanaweza kufanya kazi. Na kwa hivyo nimefikiria kuhusu jambo hili kwa sababu kuna nyakati ambazo nimekuwa na mashaka. Wakati mwingine ninapokuwa hapa juu nikihubiri na pengine unajua sipati mwitikio wa sawa ambao nafikiria ningepata. Humsikia adui akasema huo si ujumbe unaofaa. Na nikiwa namhubiria nyinyi inanibidi nimwambie afunge domo lake. Na inanibidi kurudi moyoni mwangu mwenyewe ndio hili ni sawa. Niliomba kuhusu hili. Nilimtafuta Mungu kuhusu jambo hili. Na sitaendelea kusimama hapa juu nikiwa na nia mbili. Ni muhimu kwamba tuamini hadi pale kunapokuwa na udhihirisho. Na naweza kumuahidi ninyi vizuri sana kwamba shaka itaingia mioyoni mwenu. Lakini hapo ndipo unapohitaji kurudi kwenye nia ya roho. Na mara kwa mara urudi kwenye maandiko. Neno linasema nini? Unaona haijalishi vile ninavyohisi. Haijalishi vile ninavyofikiria, haijalishi kile ambacho watu wanasema. Kwa kweli hata haijalishi kwamba hali yangu iko vipi. Jambo tu ambalo kwa kweli ni muhimu ni neno linasema nini. Hivi ndivyo inavyomaanisha kutembea kwa neno. Kwa hiyo ninachotaka kupendekeza kwa uzito ni kwamba unaposimama kwa imani kwa jambo fulani au umemwomba Mungu kwa kitu fulani na hakifanyiki, na maanisha hebu tuseme tu kwamba umemwamini Mungu kwa wokovu wa watoto wako na kiasi unachowaombea ndivyo unavyozidi kutenda mabaya. Sasa unajua hilo si jambo ambalo kwa kweli ni geni, kwa sababu unapoomba kunatokea nini? Na hili huenda likawa ni jambo ambalo hujalifikiria kamwe. Tunapombea mtu mwingine, Mungu huanza kumshughulikia. Na sijui wewe, lakini sifanyi vizuri sana wakati Mungu anaponishughulikia. Na kwa hiyo, inawezekana sana kwamba wakati unapoanza kuombea mtu, anaweza kufanya mabaya zaidi ya yale aliyokuwa akifanya. Na hapo kile ibilisi anachotaka ufikirie ni kwamba sasa kwa kweli hakuna linalofanyika. Lakini unachohitaji kusema, na nasema kusema kwa sababu tunahitaji kutumia vinywa vyetu kusema yanayofaa. Kwa wakati kama huo unachohitaji kusema ni wewe beba shaka zako na urudi kuzimu ulikotoka. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwamba wote waokolewe. Nimeomba na ninaamini kwamba Mungu anafanya kazi kwa niaba yangu sahihi. Na hilo halitasaidia tu kupatikana kwa jibu, lakini haya hapa manufaa mazuri sana. Unakaa kwa furaha na kupata msisimko kwa sasa. Kila mtu anakuwa na msisimko anapotarajia upenyo wakati wowote. Hiyo ndio maana ya kuwa na matumaini. Matarajio kwamba jambo zuri liko karibu kutokea wakati wowote. Badala ya kuamka na kusema na hofia siku hiyo. Tunahitaji kuamka na kufikiria siwezi hata kusubiri nione kile ambacho Mungu atafanya leo. Amen. Marko 11:23 na 24 inasema amin nawaambia yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini na wala asione shaka moyoni mwake. Kwa kweli hata isemi kwamba shaka haitaingia katika nia yako, lakini asiwe na shaka kamwe moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia yoyote myaombayo mkisali aminini tegemea na kuwa na ujasiri ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Sasa tulizungumzia haya usiku. Nahitaji kuamini kwamba nimeyapokea kabla sijayaona. Umenisikia? Tunahitaji kuamini kwamba tumeyapokea kabla hatujayaona. Na lo, hilo ni gumu kwa watu ambao hawakuzoea kuishi kwa njia hii. Unawezaje kuamini kile ambacho hujakiona? Naam, kwa sababu tuna maisha aina mbili, tuna maisha ya kiroho na tuna maisha ya kawaida ya kimwili.
na sehemu yetu ya kiroho haionekani, hufanya kazi katika maeneo ya kutoonekana, ambapo kunatendeka mambo ambayo hayaonekani ingawa ni ya ajabu na ya kushangaza. Na wakati Mungu anapofanya jambo kwa ghafla maishani mwako, hiyo imaanishi kwamba huo ndio wakati alipoanza kufanya kazi kuhusu jambo hilo. Mungu tayari anafanya kazi kwa niaba yako. Unajua, ni kama watoto wadogo wanaocheza michezo yao ya kuigiza. Wanakuwa na marafiki zao wadogo ambao hawaonekani. Sasa unajua nini? Tuko na rafiki asionekana pia. Napenda hilo. Na wewe je? Na mimi huzungumza na rafiki yangu asionekana. Haya, sasa hili ni andiko zuri sana. Wakorintho wa pili 4:13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hiyo nilinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wakati shaka inapoingia, fungua kinywa chako na ukiri kile unachoamini, sio uongo ambao ibilisi anakuambia. Jambazi akija kigonga mlangoni kwako, haimaanishi kwamba lazima umruhusu aingie ndani. Amen. Na halafu kuna upande mwingine wa shaka. Ikiwa tunafahamu mambo mengi sana juu ya Mungu, kusema kweli, ni nadra sana kwetu kutia shaka kwamba Mungu anaweza kufanya jambo. Lakini tunakuwa na shaka kama atatufanyia sisi jambo hilo. Ni rahisi zaidi wakati mwingine kumwambia mtu mwingine kila ambacho Mungu atawafanyia na kuamini hivyo kwa ajili yao kuliko kuamini kwamba Mungu atatufanyia hivyo sisi wenyewe. Na hiyo ni kwa sababu tunaangalia makosa yetu yote. Na sisemi kwamba tuishi maisha kiholela holela na tusijali juu ya jinsi tunavyoishi na mambo kama hayo. Unajua Mungu husafisha kila kitu. Sisemi hivyo kamwe. Mungu ni mwenye huruma, lakini nazungumzia kuhusu mtu ambaye moyo wake uko sawa kwa Mungu. Na unajua mimi hufanya makosa. Ukweli ni kwamba sidhani kama kuna siku inayoweza kuisha bila mimi kufanya makosa yoyote. Lakini namwambia ukweli, na poleni kama haya yatamfadhaisha, lakini siangazii makosa yangu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nilipoteza miaka mingi ya maisha yangu nikiangazia makosa yangu na kuhesabu kila jambo dogo ambalo kwangu halikuwa sawa. Lakini hatimaye niliachana na hayo. Kwa sababu vile nilivyo, niko ndani ya Kristo, na hata chochote ambacho sikufanya, mimi bado niko ndani ya Kristo. Na nikifanya jambo lolote zuri ni kwa sababu ameniwezesha. Na iwapo nitafanya jambo lolote baya, basi yeye pekee ndiye anayeweza kunisamehe. Na nataka ushawishi wa Mungu. Nataka kujua wakati ninapofanya mambo ambayo si sahihi. Na maanisha namshukuru Mungu anaponionyesha mimi. Sasa Joyce, ulikuwa na mtazamo mbaya katika hali hiyo. Oh. Asante Mungu. Hufanya hivyo, humshukuru yeye. Kwa sababu niliishi gizani na kukosa ufahamu kwa miaka mingi sana, nikizunguka na kutendea watu mabaya hata bila kujua kwamba nilikuwa nafanya hivyo. Lakini hebu angalia, njia pekee ya kumshukuru Mungu kwa kukuonyesha makosa ulionayo ni ikiwa dhamiri yako haikuhukumu. Nimesema njia pekee ya kumshukuru Mungu kwa kukuonyesha makosa ulionayo ni ikiwa dhamiri yako haikuhukumu. Na Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo. Kila mahali ambapo dhambi imeenea, neema imeenea zaidi. Katika yeye tunahesabiwa haki, tunapatanishwa naye, tunatakaswa, tunakombolewa, tunawekwa huru. Dosari zetu hazina uhusiano wowote na uwezo wa Mungu na jinsi alivyo tayari kujibu maombi yetu. Sasa, unajua, ikiwa mtu ana dhambi zilizofichika maishani mwake na anaishi kwa njia isiyostahili na hajali chochote ambacho Mungu anasema, basi hapo ni hakika kwamba Mungu anao uamuzi wa kushikilia jibu la maombi yako hadi pale anapopata usikivu wako na kukufanya ufikie mahali pa kutubu. Si tofauti na vile tunavyowashughulikia watoto wetu.
Nitakupatia neno langu kwanza, lakini iwapo hutafanya kile nilichokuambia ufanye, hatimaye itanibidi niguse hali zako. Amen. Namaanisha hivyo ndivyo niwezavyo kuweka wazi jambo hili kiasi nijuacho. Kwa hiyo, andiko la jambo katika Ibrania 4:15 na 16. Lazima tusome hili andiko. Haiwezekani tusilisome. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kufahamu na kuchukuana nasi katika mambo yetu na udhaifu na unyonge na wajibu kwa mashambulizi ya majaribu. Bali tunaye aliyejaribiwa katika mambo yote kama sisi, bali hakufanya dhambi. Yesu anajua jinsi ilivyo kuwa katika mwili wa binadamu na kuona shaka zikija na majaribu yakija na ukosefu wa subira ukija. Anafahamu hayo yote. Amepitia hayo yote pasipo kufanya dhambi, na alifanya hivyo kwa ajili yetu, na sasa tunapata tuzo ambalo alistahili kupata. Basi na tukikaribie kiti cha neema, kiti cha kibali cha Mungu kwetu, sisi wenye dhambi ambao hatukustahili, ili tupewe rehema kwa mapungufu yetu na kupata neema ya kutusaidia wakati unaofaa wa kila hitaji. Msaada unaofaa na unaokuja kwa wakati mwafaka tunapouhitaji. Kwa hiyo, kamwe usiache kumwomba Mungu akusaidie. Unajua, kwangu mimi, na hivi ndivyo ninavyoanza kila asubuhi. Baba, naja kwako leo kwa jina la Yesu. Nikikiri kwamba sistahili jambo lolote jema, sistahili usaidizi wako, sistahili chochote. Lakini naja kwako kwa jina la Yesu, nikiwasilisha kila kitu jinsi alivyo. Sio vile nilivyo. Imani yangu iko kwa Yesu. Na kwa sababu hiyo naweza kuja kwa ujasiri kwenye kiti chako cha enzi. Na mahitaji yangu yatimizwe. Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.